Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, Mtiso in the building, Beastwood representing Kayole 1960. Ayo, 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 ah, shukran sana, DJ C. Freddy, Drix on the camera, Louis on the beat, tunajua hii kazi already, ah, ni shy beat, ah, vile hii beat, ina come through. Na ikanyanga ni kikam ni kushinda ile ngoma ya Calligraph Jones na Red Sun waki come through. Checky, you only live once, so I guess life ni YOLO. Checky, ah, ah, na haso kila siku ngware ni vako na wira za kudunga dascot. Wavako kunibebo fala kwani wanadhani jo mimi ni mascot. Maheta wanyongwe na waru hakuna kudunga mararu. Toka tuwe tute mambaru rada ni chafu bado ni ponti feelings ni zile. Kama kawa kama dawa wasani wa BHMG ndo illest. We are the illest. Niko so official bila suti. Design ya Ludol toka kabuti. Sisi ndo wale tuliwapo na mic tukatoka nao kahuti. La iti mtoto mkaidi angefaidi. Siku ya idi pengine ingekuwa fiti. Mtiso mambo mbaya hao wengine wanitishi niko fiti. Situmiangi madawa natumia kitu fulani nafanya na feel nikani na power. Inanipa inspiration yani inanipa power ya kudunda na mistari hadi wanadhani nimepagawa. Yo, wanasema hip hop ilipini, hip hop alisina, hip hop aishi kila siku minafanya I hip hop mziki sitishiki nimejiami na mistari kichwani. Siwezi ka idol, aido yangu waito inafukuza mbaka shaito. Italanta toka ghetto na sina mchecheto. Mavedi wote pepo na mapedi wote angels. Koro zikishika ni mistari hadi kesho. Vitendo mienendo ah. Hii ningine tena mbaya tukona DJ C. Freddy. Sema makaya kanyanga waya ndo jue sisi ndo wale wabaya. Baba la mada na bado na mada madada. Hustle lada climb the ladder ongeza mashada. Vile nafanya uwezi nipata. Si unajua rada ni gani, rada ni Beastwood. Yo, rada ni gani ni Beastwood mse. Ulidhani ni kina nani? Yo, Beastwood in the building. Mtiso kama kawa kama dawa. Si unajua we do it big like so. Yeah. Underground Hype Cyphers, Mtiso in the building, Beastwood, Kayole 1960 representing Hip Hop Alisi.